Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye uungu wote unakamilika katika yeye ndani yake. Karibu katika tafakari za Zaburi. Leo tuna somo linalotoka katika Zaburi 34 na ule mstari wa 9. Tunaendelea katika Zaburi 34 na leo tunamalizia hapa. Yako mengi ya kujifunza, lakini itoshe kwa hapa tu. Inasema 34:9, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Tuombe. Baba wa mbinguni, neno hili ni zito. Hebu funua, achilia roho wa maarifa na ufahamu, akamfahamishe mtoto wako, akajue ya kwamba hitaji lake kubwa katika maisha yake ni wewe, na akikupata wewe hata hitaji kitu, maana wewe ndio chanzo cha kila kitu. Katika jina la Yesu, amen. Umewahi kufikiri wakati fulani unapata hamu ya kitu na hamu ya kujenga nyumba, una hamu ya kujenga nyumba mpaka unajenga, una hamu ya kuoa mke sahihi, hamu hiyo inakupelekea kuomba na kuomba, na Mungu anakupatia mtu ambaye mwisho wa siku maisha yako yanakuwa ni mazuri. Umewahi kupata kipindi fulani hamasa ya kutaka kuwa na maombi, kuwa mtu wa kanisani, na Mungu anakufanyia connection, unaingia katika maombi na Bwana anakuokoa kwenye jambo kubwa la ajabu ambalo lingekupata kama usingekuwa unaomba. Mungu ndiye ambaye huwa anaweka ndani yetu hamasa ya kutaka vitu. Ndio maana amesema hautahitaji chochote. Mungu wa mbinguni hutoa mawazo kwa watoto wake ya vitu vya kufanya ambavyo wakivifanya haviwezi kufeli. Unasemaje mtu wa Mungu? Soma kitabu cha Mithali 10 mstari wa 8. Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Mungu hushusha maagizo, instructions, maelekezo. Hayo maelekezo huja kwa njia mbalimbali. Moja ya njia ambayo Mungu kupatia maelekezo ni kukupatia hamasa ya kutaka kufanya jambo jema. Yaani unaona hapa kuna kitu fulani hakiko sawa ndani yako, unasukuma. Mko wengi hata kama ni kanisani, lakini wewe hicho kitu ndio unakuwa una machungu nacho. Hilo ni agizo la Bwana. Aliye na akili ulipokea na kulitekeleza. Kuna mambo mengi unaweza ukafanya, kuna miradi mingi unaweza ukaifanya, lakini ndani yako unavuviwa kufanya kitu fulani hivi. Huo pia ni uweza wa Mungu, na ukifanya unapata haja za moyo wako. Kwa hiyo hii ni sayansi, hii ni formula ya kiroho ya Mungu kukupatia haja zako. Kwa hiyo walio na Mungu hawahitaji kitu, kwa maana ya kwamba wapo katika mfumo ambao Mungu huwapatia haja zao kwa njia ya mawazo, kwa njia ya ideas, lakini kwa njia ya kuwatengenezea ndani yao shauku na hamasa ya kutaka wema. Kuliko vyote wacha Mungu ndani yao. Hii sasa ni kwa kila mwanadamu ametengenezewa. Kitabu kimoja inaitwa Mhubiri anasema nimeweka umilele ndani yako. Kila mwanadamu ana hamu ya kutaka kuwa mzuri, kuwa mtakatifu. Ndio maana wanahangaika kwenye ibada. Ukikosa ibada ya kweli, tafuta ibada ya uongo, maana kuna hamasa ya kutaka kuwa chini ya mamlaka fulani ya juu. Shetani ameitumia hii, amekufanya umeenda kwenda kusujudia mizimu, umeenda kusujudia mali, umeenda kusujudia watoto, umeenda kusujudia familia, umeenda kusujudia vyama vya siri, kwa sababu ndani yako kuna hamasa ya kutaka kuabudu. Kwa hiyo hamasa shetani anaweza kaichukua, misdirect, akaipeleka sehemu nyingine. Lakini mimi nakutia moyo kwamba ukiona ndani yako kuna kiu na hamasa ya kuwa mtakatifu, ya kuwa mtu mwema, licha ya uovu unaopitia, mshukuru Mungu, mwambie Mungu, naomba unipatie hamasa hii, ni kuabudu wewe peke yako aliye mpaji wangu. Sasa hapa nakuomba uwe makini. Bado wewe ni mwanadamu ambaye uko dhambini. Ndani yako kuna zile hamasa zako binafsi
matamanio yako. Ndio maana anasema mnaomba mpate, kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Kuna zile tamaa zako. Tamaa zako ndio zimekupelekea hapo ulipo. Wengi wamejikuta wamejiingiza kwenye mambo mabaya kwa sababu ya kuendekeza zile tamaa za mwili, lakini sio sauti ya Mungu inayosema ndani yao, ili apate mahitaji ambayo yatamtosheleza na kumfanya jione amekamilika mbele za Bwana katika mahitaji yake. Nina habari mbaya kwa wewe ambaye umemwacha Mungu, unaendeshwa na tamaa na matamanio yako. Hautakaa utosheke, hautakaa uridhike, hata upewe ulimwengu wote. Bila Mungu ni upotezaji wa muda tu, na maisha yako yatakuwa kwenye kona, hayana raha na amani. So wewe sio wa kwanza. Kumbuka Daudi alikuwa Hebroni, ana wanawake karibu 5 na watoto wengi, lakini bado alikuwa hajatosheka, mpaka akatuma mtu aende kule akamfuate mke wake wa kwanza, Mikali binti Sauli, maana ndiye alikuwa amepangwa kuwa huyo. Kumbuka Suleimani alikuwa na wanawake 700 na michepuko 300, lakini mwisho wa siku anasema wote ni ubatili na kujilisha upepo. Akamtafuta mke wake Lamueli aliyemwandikia wimbo ulio bora. Hata Isaya anaandika na kushangaa. Isaya 55 mstari wa 2 anaelezea wale ambao wanaendeshwa na mihemko na tamaa binafsi, ambazo wanafikiri wanaweza wakajipatia mahitaji yao. Anasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Umeenda kutafuta vitu ambayo si chakula. Mungu hajawahi kumwambia mtu ale nguruwe. Ni hekima za kibinadamu tu, hazitakuridhisha. Watu wametoka sasa, wameanza kuvuta bangi, masigara, madawa ya kulevya. Si chakula. Vinginevyo Mungu angekuumbia exhaust kwenye kichwa kwamba unatoa moshi kama alitaka utoe moshi. Umeenda kwenye masupermarket, unajiona tajiri, umebeba junk foods, vyakula ambayo yamejaa sumu, unajiona ni mtu mwema, unaacha kula magimbi, viazi vya asili, vitu ambavyo vingekufanya kuwa na akili njema na matunda sahihi. Mungu akusaidie. Fedha zako, uwezo wako upeleke kwenye vitu ambavyo ni vya maana, vyakula vyenye kusaidia ukawa mcha Mungu kwa akili yako kwa njema. Zaburi 145 mstari wa 16, waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Mungu ndiye ambaye ana uwezo wa kushibisha yale matakwa yako. Petro wa pili 1:3, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mungu peke yake ndiye anaweza kukushibisha na kukupatia vitu ambavyo vitakutosheleza. Vyako vyote unavyovitafuta nje ya Mungu utazaa misongo, presha, kutoridhika, kutotosheka, wasiwasi na kujishtukia. Hauwezi kukupa amani, haviwezi kuletea raha katika maisha. Unasema, nimekuwa nikiendeshwa na hisia na tamaa na sio shauku za kiungu ndani yangu. Zimepelekea sasa nimeenda kwa waganga, nimejikuta na makuta na majini, nimejikuta nimezaa nje ya ndoa, navuta sigara na bangi na unga. Unakumbuka, unasema nimekunywa kila aina ya pombe, nimelala na kila mwanamke wa Mwarabu, mzungu, mchina nimelala katika kila hoteli, nimesafiri katika kila nchi, lakini bado naona ombwe la maisha, naona gap, sijaridhika. Kwa sababu huwezi kuridhika katika uovu. Tena mwingine anasema, nimejaribu siasa, nimetafuta ushawishi makanisani, nimefanya kila niwezalo kujaza ombwe ndani ya moyo wangu, giza lile ndani ya moyo wangu, bado sioni raha ya maisha. Na mwingine anasema, nimekuwa nikisikiliza muziki, labda nikinywa na wine kidogo, nikitafuta na reggae, nikisikiliza bongo flavor, lakini bado naona baada nikishamaliza kusikiliza najisikia mpweke kupitiliza. Mtoto wa Mungu, ngoja nikwambie, maisha ni Yesu. Ndani yake kuna utimilivu wote, haja zako zote atakupatia.
Kuanzia sasa ninakusihi sana, mtoto wa Mungu, ndugu yangu, mrudie Mungu wako ili akupandikizie kiu ya mahitaji yako sahihi ndani yako. Tuombe. Baba wa mbinguni, mtoto wako kwa kutokujua amejiingiza kwenye matatizo, muokoe kwa jina la Yesu. Amen.